mshenzi. Mwambia Uhuru Kenyatta mimi nimesema yeye ni mshenzi. Na nipeleke kotini. Are you planning to mshenzi? Are you planning to stop the speaker from going into the assembly? Mwambia Uhuru Kenyatta nimesema yeye ni mshenzi. Anipeleke kotini akipenda ni mshenzi. It is my opinion, the right to expression. In the constitution, the right to conscience, and my conscience tells me Uhuru Kenyatta is extremely stupid.